One more time, katakan number one. Numa. Katakan number two. Numa. At the speakers, katakan number two. Katakan number two. Numa. Katakan number two. Numa. Katakan number three. Numa. Katakan number three. Numa. Now I want. Spiker, sako yako, sako yako. Kama uko na boyfriend, kama uko na girlfriend, spiker. Kama wewe unapatanga DD minus NE, jiweka springer. Boys, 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 kama unapenda futa, EPL, wewe ni wa Man U, Chelsea, Liverpool, wewe jiweka spiker. Tuko pamoja? Spiker haraka. Iko na huko Tarazina, Madea. I don't want to mention the school. But it was a pure girl school. Nikito pure girl school, that's the younger friend that I have been in school. I'm here for me. Like in Nikito boys school, that I'm like, God, yes, so. I'm a little miss, I'm a little miss, yes, so. This idea, you put it on a pretty pop? Oh, but this is the idea. When a pretty was China, pure girl school, I come up with a little girl. You didn't want to talk about a pretty caribou, from one, from two, from three. But you know, I do this, I'm like, I don't know you people who are Tulikuwa tunaongea na wao because in your school na sasa tunaangalia aje tunacheka na wao kana kwamba kama kawaida tunacheka na wao tunalia tunacheka na wao tunalia lakini kwa boys school inakuwa kama tunaongea na vijana wale wale. By the way, the difference between that girl's school and boys' school, if you are boys' school, Shida Nilani. By the way, if you are mixed school, come on in a quarter of you are Shida. Because people in the middle of the world, Vijana wa Nyangande hiko. Mimi ni Kiyana wa Vijana wa Nyangande hiko. Kama wala Shidi, Vijia kama ni Mubi na Hank, Mimi na Amanyango wa Tanakala. Rao Nyarubi, Sire? Wanafunzi wanapanga wazuri sana. Wanafunzi wanapanga wazuri sana. Sasa leo wako 2 na wako 3.
walipoingia kwa darasa, walipoingia kwa darasa, wanakipoteza mbele kwa kwa masaikoloji. Hao ni makansa wa soka. Wanasikia mwalimu asijala ameingia kwa darasa amesema good morning. Debbie are introducing Luke's gospel. Unaona mwanafunzi anaangalia mwalimu hivi, and then anaanza kusikia. Yeye anaongea na Mungu. Kamu masak apa? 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 Kamu masak apa?
kunisaidia. Wana utapia hata kunisaidia sana. Kukonfirm, mimi naitwa research yangu. Hata kukonfirm maje. Hata kuja akaniambia, mimi hindi wa mtoto wangu wako complete. And I'm telling you, nikuja hapa nimekuja nikisipalipi yangu. Ndio mzazi amenifurahia sana. Amekuja kikosi nilikuwa na wafunza the same thing for them. Akaniambia, mimi mwanafunzi wangu ako complete. Lakini, nilimwacha nyumbani, mimi nitakuja mkutano. Sidio, orang asal presiden awak, Mister, apa ni?